Betty came Ivana, not his an delivery. Mavo on the beat. Oh, please. Usiniharibie mood. Leonas can't do fitting. Lost tanky. I just got paid. I just got laid. Nime reconcile na bae. I'm happy. Jana kalikuwa kamenuka. Vitu zake likuwa mepack. Manze nilikuwa nimeshtuka. Lakini leo bibi ame relax. Amenisamehe juu ya jana. Klande alipiga kama tumelala. Meza leo tunenda ulevi. Lobster kiku risk. Leo nacheza chini juu. Oh, please. Usiniharibie.